so far umekuwa ukiwakna Wololo, Austin, so your experience imekuwaje? Flaqo imekuwa fiti sana. Sisi yani tuliamua ku, wacha nikwambie, sisi tuliamua kufanya kitu different. Yeah. Tuliamua kusema content creators wanaweza patana kufanya kitu kubwa. Exactly. Okay. So mkidu kuna new mimi kwa na idea itakuwa kwa channel yangu, wewe kwa na idea itakuwa kwa channel yako. Tunajenga hiyo channel yako inakuwa kali. Mm. Inakuwa yako. Mimi nikiwa ileta idea yangu tunaijenga inakuwa kali, tunaeka kwangu. Host inakuja naye inakuwa kali. Na tuko bado kwa video. Yeah. Exactly. Yeah, which is good. So hadi clients wanapendanga kuona hiyo. Tume notice clients wanataka sasa hivyo. Mm. Yeah. Mm.